ajili ya mtoto wangu kusoma pale. Neema. Naona job opportunity imetusaidia sasa sana sisi wazazi tusiokuwa na msaada. Huyo mtoto kusoma na kanisaidia na mimi ni mzee. Amenisaidia kujenga, amenisaidia na chakula. Nimesaidia hata na watoto wengine ambao walikuwa hapo mtaani wanahangaika huku na kule, lakini ikawasaidia na wao wakatoka. Nilikuwa natakia waweze kuongezea wanafunzi, waweze kupata eneo lao la kujenga shule iwe kubwa.